mwezi wa nane mwaka ujao, mwaka uliopita, sorry. Na sisi wote tuliweka heshima ya taifa letu la Kenya. Tukawa na uchaguzi ambao ulikuwa ni uchaguzi wa aina ya kipekee. Ya kwanza tulikuwa na uchaguzi wa amani. Mimi nataka niwaambie watu wa Migori na Kenya asante sana. Ya pili tulifanya uchaguzi ambayo ilikuwa ni uchaguzi ambayo haikuzingatia mambo ya ukabila. Mimi nataka niwaambie watu wa Migori na Kenya asante sana. Na vile vile tulifanya uchaguzi ambao ulituweka pamoja kama wananchi ya Kenya na kuweka maanani mambo ya katiba ya kwamba viongozi wanachaguliwa na wananchi. Viongozi hawachaguliwi na system, wanachaguliwa na wananchi. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nimefurahi leo kwamba nimefika hapa Migori. Na nimefika hapa Migori makusudi. Sijakosa mahali ya kwenda ndio nikakuja Migori. Nimekuja hapa deliberate ndio nizungumze na nyinyi. Mnanielewa? Kwa sababu mmetupatia nafasi ya uongozi. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba wale viongozi wote mmewachagua, mimi nitafanya kazi pamoja na wao. Nihakikishe ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele kwa maendeleo, kwa miradi na kazi ambayo itabadilisha maisha ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo nimekuja hapa leo na nitakuja tena na tena na tena. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu nimekuja kuanzisha hospitali. Hapa kwa sababu tunataka kusaidia wananchi wa hapa na mambo ya hospitali. Nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya hii sukari ama kilimo ya miwa. Na nimekuja hapa Migori pia kwa sababu tuko na mpango ya affordable housing ambayo tunataka kutumia kuzalisha nafasi ya ajira ya vijana wetu na vile vile tuitumie kuendesha uchumi wa taifa letu la Kenya. That is why I am in Migori today. Na wacha nianze na mambo ya wakulima. Mnajua mimi kwanza ni mkulima na mimi nimekuwa waziri wa kilimo pale mbeleni. Na tumekubaliana kama Wakenya ya kwamba njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kusaidia wakulima watuzalishie chakula ya kutosha. Watuzalishie chakula ya aina zote ikiwemo samaki, ikiwemo miwa, ikiwemo rice, ikiwemo mahindi na ile chakula ingine yote. Mimi wakati nilitafuta kura niliwaeleza Wakenya ya kwamba hii mambo ya miwa lazima tuitatue safari hii. Kumekuwa na ukora mwingi, kumekuwa na cartel kubwa, kumekuwa na watu wajeuri wengi, na ndio nilisema this time round hii mambo ya sekta ya miwa tutaitatua kikamilifu. Mnanielewa? Na ndio mlisikia mimi nilitoa warning kwa wale watu wameteka nyara mambo ya miwa na mambo ya sukari Kenya hii. Kwa sababu ni watu wakubwa wakubwa, wajeuri, watu wakora ambao wamezoea kuangamiza wakulima na kuangamiza sekta hii ya kilimo ya miwa. Tuko pamoja? Mimi niliwaeleza ya kwamba njia ya kutatua sekta hii kwanza imerundikana madeni makubwa kwa hizi kampuni zetu zote. Ile kampuni ya kibinafsi inaendelea, inalipa wakulima, hawana madeni, hawashughuliki na mambo hiyo ingine yote, hawatafuti usaidizi ya serikali, inaendelea. The private sector millers are making money, they are paying farmers and they are doing their thing.
Lakini kampuni ya serikali ndio iko na matatizo. Wakora wameiteka nyara, watu brokers wako huko ndani, na ndio kampuni zetu asifanye vizuri. Ndio nikasema awamu ya kwanza, first thing, ni kuondoa madeni ambayo imeingia kwa hizi makampuni. Tumehesabu madeni yote ya hizi kampuni, tukakuta ni madeni ya bilioni 117. Deni ya hapa kwenu ya Nzoia, ya nini, ya hapa Sony, ni bilioni 7,200,000. Niliwaambia hii madeni kama serikali tutayafutilia mbali, kama ni madeni ya benki, kama ni madeni ya taxes, kama ni madeni ya KRA. Nimepitisha katika baraza la mawaziri na vile vile nimepeleka bunge. Na mimi nataka niwashukuru wabunge. Wabunge wamenikubalia kama serikali tuvute ama tufutilie mbali madeni yote ya sekta ya kilimo ya miwa. Wiki hii, kwa sababu tulimaliza kama siku 10 iliyopita kule bunge, wiki hii tunapata certificate kutoka bunge ambayo itaruhusu National Treasury kuondoa yale madeni yote. Tunaelewana? Na hiyo madeni imepatikana kwa sababu ya usimamizi ambao sio mzuri katika kampuni zetu. Lazima niwaambie ukweli. Mimi nataka niwaulize. Hawa wakulima wengi walipeleka mazao yao kwa kampuni zetu. Miwa imepelekwa pale na mkulima. Mkulima hajalipwa. Miwa yake ilienda wapi? Miwa yake ilisagwa, si ndio? Miwa yake ilisagwa ikauzwa na hakulipwa. Yule mfanyikazi mwenye anafanya kazi kwa kampuni hajalipwa. Sasa mimi nataka niwaulize. Mkulima amelete miwa, imesagwa, imeuzwa. Mkulima hajalipwa, mfanyikazi hajalipwa. Mnataka tuendelee na hiyo biashara? Bana. Haiendelei namna hiyo. Hiyo haiwezekani. Sasa lazima tuseme ukweli bwana. Sasa alafu mnaniambia ya kwamba tuendelee tu namna hii, tuendelee tu hivyo hivyo. Mnataka tuendelee namna hii? No. Sikizeni bwana. Kwa sababu saa hizi hapa wakulima wanadai shilingi milioni 865. 865 million pesa ya wakulima. Mimi nataka niwaambie wakulima, nitatafuta pesa ya ushuru ya Wakenya na nitakuja kuwalipa hiyo pesa. Na nitalipa kabla ya Disemba. Munipatie mwezi moja na nusu, mwezi mbili. Tunaelewana? Si mnataka hiyo pesa yenu ilipwe? Lakini sasa mimi nataka niwaulize. Hii pesa ambayo mimi naenda kutafuta ya Wakenya wamelipia ushuru, na sio ya kwamba ni wanasimamia hii kampuni. Mnanielewa? Na sio mara ya kwanza sisi kufanya hiyo kazi. Tumekuwa tunakaa kidogo tunalipa. Tunakaa kidogo tunalipa. So mimi nataka niseme hivi. Pesa tutatafuta ya serikali tutalipa. Si ndio? Na hiyo pesa sio pesa ya bure. Lazima nikuwe na maswali. Kwa sababu Wakenya wataniuliza, hii pesa yetu unaenda kulipa kwa miwa ambayo sijui ilienda wapi. Si hapo iko makosa? Hapa tuko na wafanyikazi wanatai shilingi bilioni 1 na 1.1 billion.